sisi kama wanaume tunachukia sana kelele. At that moment. Now that's why we are speaking about the things that we wish you knew. Elewa. So, iko mwana, sisi kama wanaume tunachukia sana kelele. So, if a lady, so if ladies only knew our weakness, niyo kelele, like for example, mimi kinipigia kelele, I'm this time with you. Get? So, ladies should understand that. You know something, people deal with different things. Kuna mtu utamkasirisha anike aliyesikize music. Hivyo ukimkasirisha just hiyo kelele utaki. Because that's how you deal with it. At that moment. Now that's why we are speaking about the things that we wish you knew. We wish you knew. What should happen is there are ways of communicating. That's what you don't want to communicate. What you communicate is how. You know, like for example, as a lady, you should submit to the head. To see your submission. It's biblical. You've taken that meaning to removing your shoes, God made you. So ni kuhusu personalities. I'm sure mmesikia kuna sanguine, kuna choleric, kuna melancholy. Mmesikia vitu kama hizo? Hizo sasa sanguine ni mtu wa kuongea. Huyo ni mtu wa watu. Melancholic ni mtu mwenye ana overthinking sana. Ukimwambia kitu na ni sensitive towards. Ukimwambia kitu like ile mtu mwenye ako sensitive, yani wacha tumseme. Na yeye huwa ana take time kabla make decision. But na yeye make decision is the right one, hata wai regret hivyo. And then kuko na phlegmatic mwenye ni ule wa kukaa kwa kona peke yake anajinyamazia ungeangi hivyo. And then hivyo sasa. So ziko tofauti. I don't know all the characteristics na all of them ziko na strength na weaknesses. Sasa ukichagua marriage partner ndio mtu anaambiangu soma hiyo kitabu ujue kenye unatafuta. Unaona mtu upendi kelele, usiwahi chukua sanguine. Kwa sababu hivyo ndio hako, ndio aliumbwa. Na hako na strengths na we maybe ni mtu ni phlegmatic. Upendi au phlegmatic wenye wanakuanga wapendi watu, wanapenda sana sanguine. Their best friends and nini ni sanguine. Ndio wana compliment each other. So huyu mkienda social gatherings anakukava. Wewe uko hapo tu hata si lazima uongee. But ikifika kufanya rational decisions inataka ufikirie. Huyu ndio phlegmatic ndio best. Juu huyu ni waguruka ruka anyhow. So huyu ndio best, unaona? So those are kinds of vitu zenye lazima ujue. So hiyo kitu ya personality ni kweli I think ina solve hiyo problem ya huyu anaongeanga sana na huyu apendi kelele.